Assalamu alaikum. Evi doyle kao do naifanya vani ti perturbe wa apeli ti izimi. Ti izimi ni dine andise ingwa jina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ta'ala barakatuh. Gamtsa ho samaha nyezi mngu jela wanyiz. Nanu wa kumul wa tukufu. Ikao kamjaparu nunani adi ya mngu. Na tsunamungu na menasemungu. Yode samaha ni tsahao diya mngu. Aukaya, gamjo nifanya direktivan, saspure ni njemba vinai, saspure ni njieshi, utsovadabu, sha amjo sana ntinjeshi utsovadabu, sha gamlanse mba nukomba yultimatam. Aukaya mwanedamu ni mlongo za weide mwanedamu ikawo, hanikafirisha amba mikafir, hahamba Jibrilu ye kafir, hahamba wanazonohe erdara sa uma kafir. Wakati kao manadamu woi wanuwa nadamu ikao waonao zina, waonao pedofil, waonao fujar, waonao rongombi zenda armwenti kwa japaro kanti wa zamba, wazilwite sha waona jalu na ngoma juma ufedhehi ustavi Jibril. Rihimi hamnyezi mgu na mkume hawanili ya wa usilamu, hawanili ya raili, obinadamu, nuwanadamu pia wajikosantu la ushezi dara sasa fundi Jibril. Wenji wa hawa wazia kwa tuduanga la seri, na naduwa nasho hatu, wajikosantu ni darasa. Imanadamu nazoni mrongo zeba, nsalam Hassan Issa le negociateur. Imanadamu ikaw handeya, ye direkti ti parsaba, sado la fundi wola, ya kaudea fundi Jibril, ya nide ya deye jimba, hafanya video just ya unide ya mimi. Handeya, hanikamadzina, hani kufirisha, hani kama kalima mai. Shanga mjenje nuhambi ukaya. Mimru kani fanya uhara, wala mru kani fanya menasi. Gel jirabe ikao, wewe ngawe Arab Saudite, minga mi Marseille, da mine ma Marseille, mi uwarongoza. Mi uwambia, ya wonga muhambiyo, ezenda una ine, sokiri unulaya. Misidori ya mungu. Gelzinabe horongoza manadamu ikawo hahimi hashari. Hedi ni ya mnyezi mungu hahimi hashari. Na fundi Jibril. Izo ikawo doyafanya wakumoru wa mwenzao. Haukangu fanyo ha mnyezi mungu. Wazi manasi wanazona ya irdarasa. Abderamani ikawo ngojula hele zina la polisi. Saidi polisi. Gamjuhambia hele le zina la holo wamba. Pulkwa wamba saidi polisi. Yabonga muhambia udojo kaya. Deja gamjuo. Gamjuo ye biografi yao. Shangamu interdise. Si tu me cherches, tu vas me trouver. Sache bien que Mitsudo Tsahamru, Baya, Mika de Diawan, Gawana Shango Komor, Gawadze Zango Komor, Gabo Bineda Mwa Komor Kawouni, suive Mitsudo Tsahamru Adabu. Wala Mimi Horongoza El Mahadi, ou la Kauteza Jibril Lucheo, il a tiné, c'est pas la première fois. Ou les Makati Jibril, Yakaya Fungwa, Komor, ou la demande de ma fanya vidéo, Yadia Jibril, ou la mamounia fanya vidéo Washim. Il a jaloux, la question c'est rancune. Il y a pas une zone à Abderrahman, Fundika wo, Kutsune sa différence, à Gwamba min jasoma. Ikanga mhabio, ou tunde biographie à Gwangu Komaru jusqu'à Njeferanza. Japat Patizam Rum Singen Jennifer. Gami Marseille, qui va me défier. Japaro Lewa. Japaro fanya zunungo sondizo. Japaro renga wanawa na watashonga. Wajusputu ambikatsu watashonga. Harmonti ya ula engel zabe komoro. Tunde biografia hangu. Emane nsubutu tilongoa. Dabu njoka titoharia. Tungu malezi tilelo ni mzadza hangu. Japaro choza mwadabu. Uheya vanu. Gofedha ifundi Jibril. Wa umrenda kafir kutujwa ukaya. Mnyezi mdiamba ukaya. Mansatara musliman. Satara Allahuma al-kiyama. Mruna do sitiri wanyanya maisilama. Waka mnyezi mkukujwa msitiri. Entu ya kiyama. Imaninda ido uloni yobo fundi. Waka mjo huniko fundi. Tina uhude ya madeli wanide ya leo. Tina uhude ya madeli wanifedhe hile wa ukaya. Gamju kanambali miti tankete pliza jeke mwa. Gaweba ni hamba behangu. Hawe mwangu wanikaza maha minji. Yabu nitina uhudea. Changa njuhambia mbaiza makalima. Weleo kanga mujwa tantujwa tina. S'il vous plaît. Tu m'insulte. Eka umaneda muria umyezi mgu Jibril. Yo udeziwa. Yo unukwa madzina. Yo udeziwa hata kajaparo heya ya jibu. Wewe tuhambia ukaya hunitrate. Ema nana subiti na hurongoza na buwanide ya. Haukaya hufanya video jana. Hunkreda mina jimba hunide ya. Hunirede mjinga.
Iyo de mana mimi nafanya video jana na wadrese parole na unesoka ya mduka dole da manadamu ambaye kafir baiki manadamu mwana njo la glise ya swalio kutina dro mwana da kafir raidi ngojoka alfarku baina almuslim wal kafir asolat garde horoni hao shamtu umekaja zipermete wambe manyanyo ya kafir garza be manadamu wa ilmisho manadamu toma kalima ya mungu manadamu ya onesa wadronzi ya njema baiki ongo ihara yungu ambaye ilanzi ya shetani shakuja paro ishia jibrili ya Sivani Yasufu Firauna, Yasufu Hamana, Yasufu Namrudha, Yasufu Abajal, Fundwaku Jibril, Yosufu, Yosufu, Sayyidina Ali, Omar, Muhammad Rasulullah, Yosufu Hamza, Ema Sohaba, Ewan Ruashe, Hasufu Mnyezi Mungu Jalla Waiz, Haukai Haribi Hajeli Msufu, Jeli Fanya Ibada. Yabu Mruhamada we, Wabanga we na nkili husomo, Wallah, Mwenyezi Mungu nansamehe, sharai ilingawe, désolé. Mungu nansamehe, parce que c'est la kazan la sekali mabi. Rai li wewe, huri trente, huri rene kasima kafir, huri rene zuna hedere dana sekoma kafir. Wallah, kutina imani, kwa jeneso upe u, sha wallahi, Mwenyezi Mungu jabar. Rai ni wewe ti wambia kahaini manadamu wape umyezi mgobe nwa zanongoza. Tijuwa zanongoza ho pia. Bofundi Abdurrahman ujulu hao ikao. Le zina la ho womba Saidi. Saidi Hamidu. Shai homaka uliyo hukaiziwa Saidi polisi. Ime na wamba Saidi polisi hinri. Haukaya. Eka hutahamru. Haumru mfanyo hazinzima bahanu kwa zima. Katina papie, kutuelo wananae watu wada humfitinia. Iyo de mana wakazi wa Saidi polisi. Habanga mhuniko, nzima hanzima, shaga mjoze ya ukaya mtina uja ofa. Ngawe na zindu ikao huzifanya, uparorengwa hufungwa, dezolega mambo, hutulaze nguo utulula mafoto. Samahani be mafoto yoke jomkinishane ni kiwayo. Ntina uhambie kiswa waifanya hata watulaze nguo. Ne ya hutuwaze nguo wa imanyanyasi mzuani. Hautuwaze nguo hautere mafoto. Karadhi be mafoto ni unikiwa bofundi. Ujo tsonga nilani hesha ganjo. Ubenuliayu. Udwele ukaizo pima na mnyezi mge onesao. Dabu ukaya. We andi Allah. Mimi wamba njasoma. Mimi wamba ngami mjinga. Kutina imani. Wanrunguza shubina damu. Wajua kami mwana, hao mwana shewa, emana na rongo wa kejabidi unideye, jana unideya, emana na unika konsei na urongo za dabu wanideya. Njo shinda ni kenti vanu nambe. Wana, subhanallah, Dieu, donne-moi de grands sentiments et beaucoup de sentiments que je délire pas. Hao kanga aminika olanda we, hujo délire. Shanga mjini ku imani. Niti delire ntambe. Gamwane nuru hahangu. Niti delire ntambe. Haukaya hundeya. Hunika madina mayi. Hudeyi wanazona Jibril. Hudeya Jibril. Final maye. Deuxième video. Bise muiwano. Naiwona leo. Hanideya. Hanika sufambi. Hanirede mjinga. Hanirede kafir. Hanirede jashanga muhambiyo. Wallah. Mnyezi mgungu wanezulo ni ani hangu. Mnyezi Mungu uone zilio ya mwezeni ya zahuwa na zona Eldaras. Mnyezi Mungu uone ezeni ya zilio na Fundwaku Jibril. Maneda Muhammad awe hunifanya ultimatum. Waba ukaya dami haunda webe tuiramu. Gamjohonesa dami haunda we. Gome na se tuiramu pade wa video. Ikaka gamjohonesa nifanya video kume par jour. Pour te montrer. Et tu viens de m'insulter. Et d'insulter ma mère. Parce que tu as parlé de ma mère. Tu as dit que nimiti njaka abo wanduza okawa hunika malaise otum dans malaise. T'as mettre ma mère dans votre bouche. Et je demande à Dieu, wallah, zenwe ka de zijuwa wo. Nozamba pia. Pia. Nez avocat, nez ni shahid, nez ngozo ntipo katikao. Bofundi Saidi police. Tu étais au Comor. Hukaya ma palachio. Et j'étais Wemana mitsandaya hukair ma palacio ejete hukausome so palacio yu nsuhaba izo ikao de satsonga wala wa Komori wa Arab Saudi ya rabbi nike imani
Nyezi Mungu nike imani nti avu, nti delire. Nsu hambe shaka utsonga ulawe komore ujaiho. Ukana palashio Arabi Saudani, ukana palashio ejete. Hunu komore. S'il vous plaît, yavoga mwambi unzima hanzima. Yauka ya Jibril ula mwamba intouchable. Na mtushu wa renda uzenai. Ngo katuma bega mjo mtusha fundi watu. Fundi watu katu renda nai. Ewa tabi hao. Ye enda la sango wa saidi yao. Ewa kozao ye enda la sango wa saidi yao. Ye naula kwa tufanya izo enda la sana fundi ya fanyao. Ye naula kwa tina wa renda wa hosu maizo fundi Jibril ya fanyao. Ye mamufti kwa tushina wafanya izo fundi Jibril ya fanyao. Ema ulama uwahe komori kwa tushina wafanya izo fundi Jibril ya fanyao. Wewe hubaki mnapangani. Arab Saudite. Ngaweda wena wakomori. Izo warenda mkwa juwawo. Izo wazifanya mkwa juwawo. Ngo kwanti uoze. Ude ibanenda mumanziwa. Yatukuziwa ni Mungu. Hauka Yesu utabisha wo. Paso inga mabo Jibrilu hatukuziwa. Jibrilu hatukuziwa. Mnyezi Mungu mwezo juu. Wewe Mnyezi Mungu haibishwa ukaya ndomba ya Rabbi. Bo Mnyezi venu ay maadi Allah. Venu andwe maadi wao ikawa kansi wanzo ufeve. Wafeve ho silamu, wapwe mafundisheo, wa venu wa Mnyezi Mungu kaja venu wa DJ. Mnyezi Mungu kaja venu wa ani mwezaji, shaha venu wa hari wa ifundi, ikaongea Arab Saudite, gufanye direct yani menace, yani deye, yani terrorize, yani kesu ifundi. Bofu. E manami nkosu buti tulongowa. Dabo kamimi. Njara hara ukayara hara mzima mtume Muhammad. Musbuti sitore ukaya huyu wana zali haniha. Hobesha moroni. Mtina erweri. Kaba na ujamru ya mbehani mitie mwana. Ngeka uja Faransa. Kaba na ujamru ya mbe ukaya haka mlevi. Jamais. Alafo mwambi bufundi. Raili hujirende bani hangu. Ujirende kani mruangane nawe. Haukaya Jibrilu. Emanato mjibuni. Dabu ya lona utalamu. Ya lona ilmu. Ya rambu haukaya badino rungu wanai. Saspura Mnyezi Mungu atikira dinami. Na Mnyezi Mungu arambardo kana subro. Ritudo fumbua wangu nai. Ritudo pa wangu shewo. Mitifundi wa dini. Hukanti hundeya. Hunika sifambi, bofundi Abdurrahman, emanena Abdurrahman, lode le dinana alfumba jana, shohamba Saidi Hamidu, ikawanga wa Arab Saudite, ujula le dinana la Saidi polisi, haukaye polisi yu ikanti juma ufitinia, owane wakomo Arab Saudite, ili heni ujokana, heni utujokana sejuru, umfanya chantage yabe wakomo. Heni utujohubulia, umfanya chantage yabe wakomo. Dieu, ya Rabbi, nike imani. Mais subir les chéros. Je ne vais pas délirer. Je ne vais pas délirer, ya Rabbi. Nous sommes en train de délirer. Dieu, donne-moi la force. Dieu, donne-moi la force, s'il vous plaît. Hauka chez toi, ni oujou, on dit, al moise, fait krasor, wanadam. Haubilis, ili monadam, rendenal. Shetani ujwa unjarumu hawa nafsi. Ili haubilisi mwanadamu ya rende nae. Gawu amini kamnyezi mgu jabaru. Wode mwenye utukuze shumbesha. Silvukle nitukuze. Nitukuze nistahamili. Nitukuze nistahamili. Subhanallah. Weifundi. Yamba hasomo. Ye Kur'ani. Heishazi hadithi za mkume. Haunoe imani ya kana mkume. Haunoe imani ya huru wabini Bilal. Bilal wa imani damu ikawa haka esklavu. Haka mruma. Haka ulawa. Haka utabishiwa. Hasibabu ya ambilwa yare me amari kasuha. Hauka amari hamba ukaya ya Mnyezi Mungu wa kweli Allah. Umari ani Omar. Hambila ula Umaya. Umaya hasiabu. Harenge Bilali haka amambia Bilali ukaya. Mreme amari mpuda yu mreme. Mwavibu.
Uma ani Bilal hamba ntina ujua. Amen hamabe ya Bilal. Renga uhozwa nero ya hauni uwe. Nireme, obeise, uchijo uluawa. Bilal hamba ukaya no. Havuliza nkasuha, haba nturema. Na wala mwanadamu ikawa mudu. Yaka uyengwa, ikarukarikari rundo maesklavu. Umaya wambalia. Wende hamuadhibu, wamkazi ya baba labwe, harumezi ngozahe, juma umrede na ina muadhibu, Bilali hamba, ahad, emnyezi mgu ya mtima, tinaparo jokubali leswa na mulahan, haadhibulo, haresiste na usilamu. Mtume Muhammad, haulawa, habiwa, hadeziwa, hanikuwa madina, hauni hanavalo madoni. Homa doni hamtume Muhammad rahija katuni niko tume hadwamba sadiqul amin sadiqul amin wakati niko tume ewa maka wajuha hashar wamnika madzina mai wamdeya omrede mgang c'est à l'époque maneda Muhammad awe kutuona ukaya mimi turamu raidi wabanjaso manama muhabio. J'ai mon bac. Si on le bac y a un goût de somme, si on le malaise, non en zaya. Au somme de zango en zaya. Kabatim va juste mettre un petit parent sous zada. Wewe wamba ou somme au Kuran. Mgumdu hazi amandawe. Koutou pense, koutou fikir, chaho jibunai, le huyavan, ou le dima bengam jibu, l'ambam natura, mnam jingatola, na kafir kufara, ika woyeti silam, ya rabbi. Nyezim gum sami, parce que wanadam ikao wali hasara. Gwajo ujida ime silam, nyezim gujo bano, wala hukam nafik, uka hadayo wanadamu, ovaya kandu, okaza jagila, uhamba kawa isilamu, na badu mimi nyezim mgu, denijuwe zile rohoni ha. Manada Muhammad awe. Huja huo no tiram. Ha defende mrufundi. Urendo ntsinji. Urendo wanada mwakomori njema hamnyezi mungu. Usaidu wana wakomori hamnyezi mungu. Hejiti hadi mungu ya mbayo. Kutuwa na ukaya ibidi wa mbrase. Shahunji ya jalu na ngoma. Wende hata ati modifiye mwikawo. Niramba ukaya hahimiba la juma wa insulta Jibril. Ukwamba harishimi. Hunjia hufanya direct hunrede mjinga. Hunirede kami kafiri. Hunaduane zoni wa ildarasa kafiri. Si hujibu si kuwaja na palu respe. Paske zona hujibu tsamba kweli we mjinga. Hauka amba mi mjinga. Si litaba we mnafiki. Hauka raili hurengu wanada umesilamu warede makafiri. Yabudu joka usahangamia. Hujua hufanya vidongo ndeyo. Allah, s'il vous plaît. Je te dis une chose. Fais encore une vidéo. Je jure, au nom de Dieu, gam amlabo ham nyezim bikao de yarumba, yari ni kaak, na hikma, yari berma sheba de juma tishaha, ya ukaya, ya geringu hangu minawe, tu vas me permettre de parler aujourd'hui, je me réserve. Cha eka ukansa usafi ustavi Jibril. Wallah. Aukaya. Gabu ya kaula bamba ukaya. Wallah. La wallah shamsa fi yamini. Wal kamara fi yasari. Ala an atruka hadha al-amri ma taraktuhu. Hatta yudhira Allah. Ayuhurika dunya. Haka ulaba. Naike le juwali jumhunum min. Omwezu jumhunum shen. Hakaulaba unisauani ya unisaula ufadhoha ya wah. Wa uhimidi ya mtume Muhammad. Izo nato nuhambie. S'il vous plaît. Osez de m'insulter encore. Je jure. Wallah. Wa kumar wa tukuf. Hamnyezi mungu. Na minakanti vanu mituram. Eke makali manaba ungama bonrabo. Mnyezi mungu na niangamize nsione mzaza hangu. Ya uke makalima ya hemze wa hatuola. Na yambaba nuke yo oze, ha insulte Jibril, ganjoto waze video zahe, ganjoto ema foto yahe, hauka yoti ma foto ya benza,
Yao mafoto ikao hazingaro. Hasibabu kiswa. Zajiri Arabi Saudite. Husoma wa Komore. Haridi tena. Ganju habisa kautunga elawe Komore ndi Arabi Saudite. S'il vous plaît. Chefu besha hangu. Gashitabia on gashitungu ni le pousse. Vas-y délire. Je peux pas délirer. Chat, tu m'as cherché de cœur. Tu m'as insulté. Hunidea. Wabangam hulindo bum naturam. Urongowe. Bendam yaundawe. Wallah. Gawem titi na kutim titima. Gawem titi hikma. Gawem titi marifa. Gawem titi haubinadamu. Iho uli yo. Izo urenda wa Komori. Wenjizi watabisha ngazo watabishao. Wajihundu warabia. Haukaya mnyezi ngujebao. Ya usitire shumbesha. Wakati ikao nga sitiri. Shaukanti. Gwonposhewo. Na unida ukabanu. Nimru na duwe. Aba mambio. Tideziwa ukami pede. Tideziwa ukami ufiro. Tideziwa tinikuwa madzina. Ndazangu hadeziwa. Tinikuwa madzina menji. Je suis là. En force. En forme. Parce que je sais que tout ce que je viens de dire là, je suis un homme. Alafunga bondongo wazamba amba ukaya. Gajo parisa, na ungo abuka woni parisa, matuko matu, ntuhura mbuli wata wangamia. Gajo hende atari parisa ane. Ya huju parisa ane doona mi. Uhime da wina mi uhime. Ha huju benambi. Hima iho unani, ulongwe zo wanzao. Sha huju amba wola wa Arab Saudi tuja Faransa. Huni wanojo spetu amego hima ulongwe. Ha ukanga misulikanjo hule mama kode swafi. Njacho hule maukaya hau respecte. Sha heli ujiwe nao ne heli nuwe nao. Heli ujiwe nao ne heli nuwe nao wamba ukaya ekati ja gajo parisana. Ongo na ukaya hujo shida unikabili. Emana hodo ujo shinda. Ekai shababi. Sha wewe. Njo hule mambulio hata hulambio. Ni waneda muatongo udeya ikaonga waneda mtsuji wa jibu. Ikaonga nzauri ulongo bangwe dia ujibu. Karna ulongo wa. Gawarjo wajibu gawarjo wajibu. Na warikome yeru wajibu si ustarabu. Shazo njo kwanza na mibufundi. Hundeya. Njahulenda nrongo. Yevidena nono sukwa leo. Huni njia. Hundeya. Huni kasuifambi. Wakati kao ngojo ukaya. Mtume Muhammad. Nana mnyezi ngoja lawizi. Waonesa ukaya yoti njema. Horenda manyanyao kafiri. Wakati kao kartujua omfuwa. Husubuti hunirende kami kafir. Hurende wanazona eldarasa makafir. Hurende ustadi jibulu kafir. Bahate video ya hosi kwa leo hunirende ukaya mimi kafir. Sha. Nyezi mgu na hurejeze iman. Ufikiri nro. Haukaya mimi kado nloba ni nurongo wao. Gami mara ni kwamba Marseille. Marseille. Undo mnishi wa hewa subuti. Na mimi miurongowa. Sambe zendonai. Sambe sokila rumu mnishi unu. Ya huma nada mulo Arab Saudite. Unifanyo menasi. Mrumdu hazi hamanda we. Uto wona ukaya umani tinjema. Ushindana tinjema. Uremana ni mafu. Eketubidi ni mafundi wadi ni mdo shindana. Mdo mana mdo pula na sheo. Ngonu ukaya yeso liso ulonio. Ili uja udo tuza wanwada. Wende hata wambi, minjo jibwa urante fundi jibwilu ni bakida minawo. Na inga muhambi, ganjuka mkaidi, hoso ni maho. Nifanyi direct haina usiku. Shanga muhambi, hewe, gamu respecte. Paso nga mjuke ka ulanda udu wakana dosi yezangu, hujo zamba. Yohamba fundi, de fundi wola ukwambari Abderemani, shati dekuvre le zinalae, bahate maneda muo, gufanyo hazi, harme entreprise ya beladeni, ihomaka. Ewale yuhonti pia wa Komori wa mkaza, saidi polisi, haukaya ya utona papie, ya umfitinia. Uwe ya mtaha ya haraya, ya umfitinia kakatina papie. Ya weza baki hizani, iyo, the deuxième episode. C'est la deuxième épisode. Parce que tu as dit que tu rames, tu en évites à Wifanya Jena, Mbabi Minaona, de manière fashion jatimizigam timizigan jen hujib. Wallah, wallah, gam mambo hamnyezimgu, gam labo hamnyezimgu ni wabiebo fundi.
ya ukaya si hurespekte si hustei shama de luamba ukaya ngoruono kesi maadui wa Mwenyezi Mungu si majinru makufara ya bongo wanonasi ya ukaya sisi makufari si manru wa kufuru Mungu si makafiri ya bongo wanode islamu wanonasi shangar amino ukaya ya adui wa Mwenyezi Mungu ndawe wakati ikawa wakomori kwa tuhudunga uwenji wa wakomori wa ustadhi Jibrilu haukaya Jibrilu hadungu wa mwendo wa mtume Muhammad ni masohaba haukaya ngena jitihaji ya imani na sentiment haukaya mba Mwenyezi Mungu sheya mbati ndawe ya mbati ndani Mwenyezi Mungu jela wa izadi ya mbayo ya jitihaji yu iyo kujaba wayo shangawe yabo juma ufedhehi na upawa nrushewo wende ufanya video ya habari valango nifanyo menasi cheke kedu anza utunde ikawbidi ulambu katulamu ikaminaseha. Ganjo menaseha na mwanadamu ikansi, gufedhehi, iwadzadzatu na wadea, ntina ushida ni mjibu. Ekasa hanji hadia mzadzi mkumori, hawadia mzadzi hangu, yodibanu joni bayi hanyo. Ekangu anzo ni bayi hanyo hangu tirongowe, insulte ma mère, mnikete tutu le no, je veux fermer ma gueule. Paske, ekazi jazawo, njajo shida ni jibu, nidei wa huzaya. Hawkamitilelo. C'est que s'il s'agit de dini ya Mungu, wa manadamu ikawa wala kana hunenda kufar, Mwenyezi Mungu na usame, ya hunike imani, ya hunengezo muo, udojua ukaya hopula na sheoti njema, hundeya, huntunu, hudia mzadza hangu, haukahambe kande mbaiza wangu wa hunikamale ziwa, subhanallah. Huhimilia Jibrilu Hashar. Huhurihimilia sima na zonua. Hurirende makufara makafir. Shawa Allahi wa Isilamu. Wakati ukawo. Huamini Mwenyezi Mungu. Shawa ama Isilamu wanafiki. Alamati almunafikuna thalatha. Iza hadatha kathaba. Wa iza wanda akhlafa. Wa iza utu minal khana. Ya Rabbi. Zi alama izo zonra runga wenizo. Subhanallah, ya Rabbi, désolé nyo anadami kanga mnidungao. Nja panso kanga njufanya direct. Nijibu mgu hamando yi. Shema anadami yi hakansi afanya direct special yangu. Ya unide ya naudi ya fundi Jibril. Ya video ya usiku wa leo. Na ihalasi ultimatum. Ya ukaya kanauzea. Gujondungi ya mpaka mpakani. Katujua kami mkaidi hana ye. Shami mkaidi wa master. Shanga mwambia ukaya. Hewe. Sinikiwa zinji, gamina zinji, gamina zahao zinji, izo urenda awo, nizo wafanya komori waka ujamaka, kuri ya Mwenyezi Mungu, bazinu hitima, imana wajibenu wahoso mwa komori ulongo heli wanzawo, dabo kaini tubenzaho zinu hitima. S'il vous plaît, je suis en direct mon frère. S'il vous plaît, il y a des messages de Hango. Nous avons dit que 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 nous avons dit phase 1, phase 2, phase 3. Les trois là, si je dénonce, s'il vous plaît, nous avons dit que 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 nous avons Arabie Saoudite. Nous avons dit que désolé. Je ne vais pas te faire du mal. Je ne vais pas. Nous sommes tous les la madame. Nous sommes tous les deux. S'il vous plaît. Ne cherchez pas. Ou tu cherches ce public parce que je ne peux pas. Gami parmi nous en aide à moi comme au kaya tsinjema. Au publier ma kalima maï. Au publier ma photo. Au publier. Je ne peux pas faire ça. S'il vous plaît, je t'en supplie, je ne vais pas publier. Ya Rabbi, désolé mon Dieu, désolé. Gamsa Samara, on a des mikao de Dunga Ovam, haukayo imana de mikao, hakanti, harugweli ya kahanza, hande vidwa ifanya leo, hadia fundangu Jibrilu, harikufari, haba sima kafiri, si wana de mujao, c'est pas humain. Saidi police, c'est pas humain. Ya mwema nana ufumbule saidi police. Uke suru kabo deja nangu na ufumbule ayele zina upara omaka. Nuwaneda mwikangwa upara olo. Raidi hukansi juma ufitini ya watonaza sejuru. Ili wabi hakomori. Dojo kema nana ufumbule saidi police. Wele wakaya botini kiwazo pia.
Imana nafungwa ni jina lao na kweli la Saidi Hamidu. Ika ungo parwalo maka ukesu lukazi lunguga mzijuo pia. Yode mana. Na wambia. Wukuna uparisa iroli yangu. Gwoju hamba nyilenku mjinga mlevi. Gwoju jwa unikima jina wanza ushanga mhambio. Kutuni fanisa uhara. Ekabala huka faransa wana nchojoju watanjeni hutahe na betami. Gel jina bebo utso faransa. S'il vous plaît, pensez à Dieu. Liam nyezi mungu. Bawedu hamba husomo. Ye imanika o wamba we mru liyawo mungu. Ye imani ulo nionda hi wakansi juma ufedhehi na unifedhehi. Na ufedhehi wanazune irdanas. Na ufedhehi fundu jiblu. Na ukansi ulo ni kamazi na naundea. S'il vous plaît. Cha. Et s'il vous plaît, yon suhuria. Parce que même si tu étais en France, j'aurais venir à tes côtés. Chao tu dans bokay et je regarde wonana. Gojo nanana minu holo même akode. Pason gojo kakam jo hubia. Bon flo maka bona dama jo hamo. Wana zona jiblu le kwadu tsa mabaya. O kwadu wana. O kwadu deranger wandu. Ngal defande o fundi wak ra ilingo ma fundi zi wina zi ra fundi jiblu le jazalo kabati fundi parokana. Imani ne Komori hatu ya parokansi na jitihadi ya uilmisha na usaidi wa kumura. Gabu maraisi, gabu mafundishi unajana, gabu mamufti, ya mamufti walio ya bu hata hotuhamba mvinyo haramu kwa tuzamba. Hata hotuhamba zina na zilo kwa tuzamba. Hata hotuhamba ukaya upedofili na uzilo kwa tuzambishi. Hata hotuhana nezembi kwa tuzambishi. Hata wanda uzenai kwa tuzamba. Lelo hundu fundi mzima, mnyezi nguwa mnika jitihadi. Nguzambu, wewe ikawo, ngawe iho, ikawo, hulu awaze erori za dunia. Gokonsu nifanye chantage na menace. Je te dis, essayez de parler encore. Essayez de parler encore, de me faire de messages. De faire de messages. Je te jure, au nom de Dieu, que je prie à Dieu. Yon zon nomba mnyezim ganike iman. Nye, bouwe ban zévokali, on doit huishie pia. Les zévokali, on doit huishie. Izu warenda pia. Wanadamu luda unawayo. Nihonese ni mafuta. Wangalizi watukufu. Wanzani watukufu. Maisilamu watukufu. Namnisami ya ukaya. Tsende nai. Sasipori katinjia nai. Shaunzi wanza hangu. Njaju hanza. Shangali ya manadamu ya lale. Olewa. Na kumfini mahundani. Mdu katsuruha. Mdu ya hundri mdu ikawumbaringe na imani. Harifu ndi wadini. Ya kati juma ufedhehi na upasheo. Wakati kao. Mnyezi mgu na mkume. Warambia ukaya. Masata la musili. Masata la malkiyama. Mdu na sitili. Manada musilamu. Mnyezi mgu jom sitili nituwa kiyama. Shawa juha juma uhambambi. Ya wongwa unisa ukwa kwa tina imani. Ya wongwa deja dajale. Hawa njarma ze esprit. Wabela ze suroza dajale. Ya wongwa mzio. Sharaili. Haonesa. Makalima mai haundea. Tuonesa diferansa ngunda minae. Ukaya. Si jete mrutuo. Wallahi hajuka renga pibli. Shoga mbubu mnyezi ngunu waneni roha hangu. Ya nike imani nti pibli. Haukaya nga aminika nga unafami. Nga wena mrumshe. No kutina mrumshe. Nga wena fami. Hupu haruma mji. Wakatu angu mijini hanyu. Wajo wona zalongo hizo. Wajo laani. Wajo deranjea. Wajo tabia. Wajo kusuria. Gamubu mnyezi mgu ntizifanyi. Gamubu mnyezi mgu shetani haukaya karjatole nyungwa shetani. Shetani gena fumbu ikawo harmazi nafsa moza hatu gena liberte ya unje harmadamu nemizi hatu ya zunguli heli anzawa. Ya wami mituramu. Gamubu mnyezi mgu ni wane. Ni roho hangu ntipibli. Ntambi. Ntabi makali mamai. Haukaya memsi. Unexite tzizirandi. Sha wallahi nga mjuparasa majitso. Haukanga abonga minafumvubi. Hosuma mnyezi mungu. Sha zonjo kwanza muhambi. S'il vous plaît. Tu me fais pas peur. Essayez de penser à Dieu. Essayez d'être quelqu'un du bien. Essayez de penser. D'avoir les gens qui sont en train de mourir au bled. Regardez les gens. Waikao gorma utabifu wakoza wenjigwa wawade wenjigwa mawusikini kwa tuhundan wasaidia eda uleke tuwasaidia e mafundu kwa tuwasaidia mdu nzimadu wasaidio yelewa kana imani. Arrête d'insulter. Tu m'insultes pourquoi? S'il vous plaît, je prie à Dieu que Dieu t'aide,
que Dieu te donne le bon foi et le bon cœur. Ngamungu mnyezungu ntsirudi na bagamfanyo video ya ufujibu nai haukaya manadamu ya njia ya mafundo ntipia ya njia na zuna hedarasa ya renda makafiri ya renda fundi jibril kafiri wanirenda ukami mikafiri yonrungu nziro na uhuzamba ya buka onesa ukaya kutina pitie Sirangi appel ya mwana mswa tutse mwana Sharman, je sais pas ukaya ngonzi sha eka gonza njetsi accept s'il vous plaît. Hauzia gamtsa husama husumwa kumulipia nana im imwanadamu ikao haunu ukaya tuila mgena vanu ya njianai ya nisami au kantsu venza hangu shanga mumbu mnyezi mungu riduka na imani wanadamu wa ile ukaya pourquoi zambi zijili yurangu asuli pourquoi o uchafu ulo kumurangu asuli pourquoi mafu ani wafanishi ukatili rangu asuli pourquoi o pedofili waringa mvu rangu asuli pourquoi o waringa o zinyama ulala nizu rangu asuli matuparu hea mazamba matuparu hea mazirongo wa makanti mabaga mazumrongo wa hau hanza menye rongo njema ikawa na shoha kwansi pia wadiwaza ze seri wajikosantre na mihalwara mwanzo mwambembi mdeye pourquoi zila mtso uzamba pourquoi zila mtso wananizo sha mwanzo mwani na rongo njema ikawa ngara amino kaze fami za hatu ngwa ukonta ngwa udakor haunti pia raidi wa hundu imamu lona imani hauka mnyezi ngo jala wanze ya mnike hikma ya mnika zembu zila wanawahe elbera sasa unti pia ranjia imani lilo konyo njima radunga funda tu jibrilu banda ngure shelezizo ya nzia ya mtume muhammadi kaudu ya idunga manashara ni gamu uparo metu je sais pas ce que ta ikake jaki haudu henda gamtsa usamaha wakumuru watukufu gamtsa usamaha maturamu kaitsoka hanjiabu haono ukaya turamu hanjianai hau haina mzadze mkumuru haina mwana mshongo mkumuru je demande des excuses parce que j'aime pas parler du mal j'aime pas parler des mots bizarres mais j'aime de dire des mots que tout le monde va dire mashallah mashallah sha dernier temps wanadamu ikao gwa ingawu ya dini, gwa ingawu jibril, gwa ingawu wanazono wa jibril, gwa ingawu makalima ya mungu, wanzuwari menye, wali klimatash, wambi ukaya si makafiri, mnyezi mungu na wasamihi, ya husamihi, busaidi, hamidu, ya hunike imani, udwele wa ukaya, uwenji kwa tiravi nawe, wakumoro wenji kwa tifiru nawe, hema kalima uyambao, udwele wa ukaya, kabati manadamu tuna makosa, na makosa ya upia ngawe nayo. Makosa pia ngawe nayo. Nabo kazi tutu ambishia. Okaya person ki parfait. Notre prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Je m'excuse énormément. Je m'excuse à toute la population comorienne. Et ce que je vais dire. Il a dit qu'il est là pour faire une guerre avec moi. Kana ou niba nafas. Changa mwambi okaya. Vuri dana yitzin jema. Upula na shout sinjema. Usilamu haraza. Shau hanti juma makalima mai na upu angusho aloriki wamba udu wadungenzi ya njema. Mtume Muhammadi kajaparu upu angusho. Mtume Muhammadi kajaparu upu angusho. Mtume Muhammadi kajaparu kansi yadu hamba ambiza wando. Sha mtume harambi ya duka na imani na grand cœur. Ishu wajua nzize roho yao wanzize manyanyo. Izo ndizo mkumi ya zamba. Izo jibuli ya ndizo rohae, hajua ndize manyanya. Warungwe mali ya dawla rujuhanza, wadusaidi wa kumurunti pia, na uwarengi kwa tumaboshuni. Warengi kwa tufikiri. Warengi kwa tusiki na wana. Ya wuzi njuhu kwanza nambi. Izo jibuli ya fanyo, izo mkumi ya kafanya. Izo mkumi ya risoma. Ya wuzi njuhu hutukia, hata wende nai, bada tisamba izo jibuli ya fanyo, izo mkumi ya kafanya. Alafu hiyo ni hadith kazina bamien jatimi zi s'il vous plaît alafu leo quoi am josi non je sais pas am josi à peu près 13 heures comme ça gamina direct na bongo njio bana désolé alafu
Gamsaw samaha, s'il vous plaît. Désolé. Nyezimu narnike taufiki na hikma. Naruhunku na umrumle. Rido jokaya. Horinda na naiti njema. Hopula na shoti njema. Shanga wanadamu ikawo. Watsuri andhabi ya kablin. Watsule kao ni mara ni hovira. Ngo jihada yungu mbukaya. Ngo anilio silamu. Ngo jihada yungu mbukaya. Isho jihadi. Badi jihadi mruwa na firauna. Mruwa na nuangruwa. Watungude ya mtume. Watungude ya masohaba. Watungude ya aniedini ya mungu. Shangu wano jihadi ya mwanadamu wa ilmisho. Hamwanadamu tomaido. Hamwanadamu ulezo wangu ya nze njema. Hamwanadamu ya tungwa na shuatu wenji. Wajisitirio. Hamwanadamu ya tungwa na shuatu wenji. Wadunga mdomama. Hamwanadamu ya tungwa na shuatu wenji. Wazio hanganaza seri. Hamwanadamu ya tungwa na shuatu wenji. Mwakansu 24, 24 wabe tunda ze seri. Wassalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala. Wa barakatuh. Boom.